hapa kituo cha afya cha Ngamiani, mheshimiwa mbunge dadangu jembe lenu mheshimiwa Umi Mwalimu, kwanza ni privilege kufanya naye kazi. Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya ni mapacha, lakini pia yeye ndiye amenikabidhi kijiti cha ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo wakati naongea naye asubuhi kaniambia changamoto za jimboni kwake ikiwemo hapa kituo cha afya cha Ngamiani, angetamani kuona jengo la X-ray linakuwepo mahali hapa ili wananchi wanaokuja hapa kama kimbilio, na hiki ni kituo cha afya kongwe, jengo la X-ray na nyewe liwe ni sehemu ya huduma ambayo mnapata hapa wananchi wa jiji la Tanga, kituo cha afya cha Ngamiani. Lakini kwa jiji ambalo ni kubwa, tena mheshimiwa mkuu wa mkoa anajivunia kwamba ni jiji ambalo lina viwango kama vya huko ugaibuni kabisa, jengo la X-ray wala alihitaji mimi kutamka. Mkurugenzi, kwa mapato ya ndani jiji liko above 5 billion, ifanye kipaumbele, jengeni jengo la X-ray wananchi wapate huduma. Maana jiji nakusanya hela na hizi hela tunazitoa kwa wananchi, sasa tuwarudishie kwa kuwajengia jengo la X-ray, kituo cha afya hiki kizidi kuwa bora ili zile kesi ambazo ni serious ndizo ziende kwenye hospitali za rufaa, lakini wananchi wa jiji la Tanga kadri inavyowezekana waweze kupata huduma bora kupitia kituo cha afya hiki. Na vituo vya afya vingi, lakini kwa sababu ya muda tumetembelea hiki, lakini kupitia hapa nitoe wito kwa wauguzi wote nchini kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali za wilaya. Kuna malalamiko baadhi ya wauguzi wanakuwa na lugha ambayo si rafiki kwa wagonjwa wetu. RMOs, DMOs, sitegemei kusikia hili hapa mkoa wa Tanga. Wauguzi wanafanya kazi nzuri, ni wito wanatoa ni kama sadaka, yani ajira yao ni kama sadaka kwa Mungu kupitia sisi aliotuumba, wanaokoa maisha yetu, wanatutibu tunapona, lakini wapo wachache ambao wasichafulie wengi ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo pale inapotokea muuguzi anashindwa kusimamia na kuheshimu maadili ya uuguzi, basi tuchukue hatua ili tuwatendee haki wengi ambao wanafanya kazi nzuri, na tusikubali tukachafuliwa na wale wachache ambao wanaharibu profession yao ya uuguzi. Lakini pia sio dhamira ya serikali. Dhamira ya serikali ni kuajiri watu ambao wamejiandaa vizuri, wameamua kutoa sadaka kupitia taaluma ya uuguzi. Basi mnapoaminiwa, endeleeni kutoa sadaka hiyo kwa kumtumikia Mungu na kwa kuhakisha tunawatibu wanadamu wenzetu.